أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي يخضع لقدرته من يعبد، ولعظمته يخشع ويركع من يسجد، ولطيب مناجاته يسهر العابد ولا يرقد، ولطلب ثوابه يقوم المصلي ويقعد. سبحانه وتعالى جدد التسليم لصفاته مستقيما جدجد. كرمه صياح فلا يحتاج أن يقال له جد جد، من شبه أو عطل لم يرشد. ما جاء في القرآن قبلنا، وما جاء في السنة لم نردد، ما جاء في السنة لم نردد. أما أن تقول في القرآن برأيك فإنك تبرد، أليس هذا اعتقادكم يا أهل الخير؟ وكيف لا أتفقد العقائد خوفا من الضير؟ فإن سليمان تفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، إني أحبكم في الله. Mes frères et sœurs, je vous aime grâce à Allah subhanahu wa ta'ala. Avant, Aurambe, rahare janjia harimoye temu exceptionnel ya leo rahare janju harimoye mahadisi ya hatu neze duisi ye neze khabari ne darasa anda ninga ni mreyo neze salamu nyonsi pia ni mwambieni kadu ya vili assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haina mreya jibu ya salamu na haina mreya nja hotengweni hunu iyo farudhi ya re salamu hotengweni hunu. Ne haina mri anjo tengweni hunu yoka farudoha tujuu ya repondeze salamu za jaho tengweni hunu. Yo farudoha tujuu sisi wanruwahe darasa na sisi isi. Rihanzi ukane kamra jo tengweni hunu lazima yambie wananyo, wazazahake, wababahake, wanashwahake, ya wambie inni uhibbukum filla. Ukane ngani mwanzoni hamnyezi mungu. Au ya tiye shifaranta, je vous aime grâce Allah. Au shingazija, ushinzuana, ushimawara. Umuhimu, ya miyo wa nduwa loha rumeda rasa ukana ngaranza nao. Asibabu Mungu subhanahu wa ta'ala. Ya walauliye, ya wambie mahaba ya husila. Baanda yao yo muhimu tena, haina mri ya jotengwe ni hunu, yo kondisyon ya swaliye mtume sallallahu alayhi wa sallam. Rahara jandi sazi khabari ngarduto wa fatiha, ijuka muhimu, ijurenga 5-8 minuiti za kamili. Joto wa fatiha ranzi, rahare janji, warimwe temu ya hatu, ne mahadisi ya hatu. Aizo mduya tsidiwaze ya soli mtume sallallahu alayhi wa sallama, surtu usiku wa leo usiku wa jumwa. Yumuljumwa mtume habari msoli haku, surtu ye vandredi, ne masiwe he vandredi yojana, ushele wale u mduya msoli mtume haku. Aizo mduya samihi, rahare janji, warimwe darasa, ikamra sari ya salam. Mruha reponde ye salam. Kambasare salam. Mruha reponde ze salamu za jaba. Mruha janale kalima inni uhibbukum filla. Je vous aime grâce à Allah. Rahane jaja yawo gamjumo miyani kalima la satse na yaukana. Wahashtumuni. Yani. Mniti ya hamu. Au vume manke. Ça fait 2 jours. Au 3 jours, car j'ai eu un armée d'arras. On m'a eu ma photo, c'est comme j'ai eu un peu de live.
bufurigo no mafoto shalla foto shayuti sana mbya kanzu uno mruja urungo na yevide urungo ya foto mono foto nati yasha karjawana na jau harimo 3 jours hizo vume manke ni manke uka nyindo wadzadza hatu nyindo wababa hatu nyindo wanashwa hatu nyindo wanrosha hatu nyindo wananyasi nyindo wahua tu nyindo wanashe watu pia nganyi harimaze kotia pia risu mwanzani ya mwezi mwezo kamra bitimna wakatika jauna mwana nanya lazima wakati nduka na mnamu kituo langu tajue mwana mangeje mzadzengeje fundingeje yondo usila mundo wahamba aizo hata Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu ikandu wa swali yehuzisa yifulani ngenda kunjamuona leo ni maswala ni maswahaba ni namna wakati ikawatore salamu wa sawa somoze ni mwa somoze udwa zae uhuzi sana yemfulani ngenda leo njamuona rwa dhuhuri ni namna wakati yefula ningenda njamona rumela kusiri yani inge mwade inge harimu msafara yani yende namne masahaba wakai hizo ya huyo muhimu ikandu kwa jona na wanduwa uzisani mbabi yenga wejenga umnono weze hai yude namna kusilam kawono mwanani kwa udungo mwona rumwe darasa haina usiku ije darasa kuja mwona umjwe hali mwana yenga wejie salama sha umjwe hali hasababu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala shakabati mahadisi menji ushele mratu jokurufite yao ushele mruha jona mwanamshe yabo wa erdarasa harjanjo harmete mratu jona mwanamshe wa erdarasa yabo mrawambi okaji fuze migrasi Allahu alafu mrardambesha message en privé abo na rjulane hamnyezi Mungu ngojuo yabo rjulane hamnyezi Mungu mgondo kanda kubi ibano uyeshinda wami uyeshi arabu ni amuyesha afrika amuyeshi marseina pa yabo filai hamnyezi Mungu rjulana renge telefone angu yeshele ununike ya wanshenere do hadisi mbabi umasihu mja mjita na mahadisi ya moje afisa bini la ya mnyesi Mungu razono hamgashe iyo kaiti iyo iyo mruna chawe hadisi iyo eshele mratijo profite hati ya mtasimu mtu zirejeza iyo no iyo tinde ambu uka garanzana uha mgu tindiyo iyo yo hamba nga mwanzana uha shetwa hanzana hamungu na burajaba anu arumweda rasa ina mriyamye mwanani ngani mwanzoni hamungu basi ripawari mwamu hadhara ronanaru mwamu hadhara fulani karjamuona arimujwe halenga weje salama salama hadisi sahabu angara nzori saidi ya msihiri mwana wungu participi ya mparticipi ya nsina mwaye salamu aliku hadisi sahabu fulani nge mwade narumumbele duwa fulani hende msafa narumumbele duwa fulani kajajaya rende narimujwe hali yonde ambu awo hubun fila arjatu fatia yonde ambu wandu wanza na wahamyezi Mungu shambrati profite harengedina la mru mwanamme hajua mwanamshe awajua mwanamme mbarenge nimero telefoni yake arenge whatsapp yake arenge imwe wado hadisi alafu mru uzisiwani mru mshe hewoi ndondo ranza na ofillahi hamyezi Mungu ay hamyezi Mungu ngamhadisi yende awashu tondo julana hali hamyezi Mungu tume manki amnyezimu nyezimu afungo mbesha message tume manki na DJ yabo mtu wonache yabo tuna nache amnyezimu kubo fundi lilla yo ti je vuzemu grasa Allah yo hamba je vuzemu yani malheureuse ma shetani msajaja elo shetani hatari aizo iyo botu kufur harda ndarbe fatia tsikanzane shelezele kalimelo kanu naranzani hamnyezi Mungu aina mrianze mwanani hamnyezi Mungu sha mriatrenge address ya Mungu utirenga address ya mwanamshe utirenga address ya mwanamme mjidomba kama muhadisio na uhadisu kama nuritulana hamngwashe kabati za hizo pia hizo tawa mahadisa manda yao bamwa katoka mtu julana hamnyezi Mungu sho wakati nganyina mzita hapo ikanga mjungo parana mwe hadisi na message na tjidobi awo hiyo kama tuanzana hamnyezi Mungu hiyo hambwa ili ya the shows ki arrive siku ili ya the shows ki arrive iyo hatari tena iyo hatari mubin na iyo hatari shaitanin ammubin watukufu na rinjiwa harimwete mwia hatu ya husu kwa leo ishenete juranga dakika zinjiri towe fatiha Mwenyezi Mungu arnikeza khairi, Mwenyezi Mungu arnikeza baraka, Mwenyezi Mungu arnike maisha mema, Mwenyezi Mungu arnike unono, Mwenyezi Mungu arnike bahati njema sika hanzani mchedeni mwambie nukana ngamni animnita hamuze nsibuzino njaka mwona narume darasa kamjaka uniwona hosi hambila nekeli ni hoti ngweni shamuka na ujua yani ya do paramwana mshimu hadisa bavune paramwana mea a tini anzo andru wake ni
declare kwatiza mabandaliano wala matataliano yundo wandu wanzana wa Mwenyezi Mungu shaini samjo bandaliana mdo hadithi za sekre na ubandaliana mwe tatatata huyo kama tuanzana wa Mwenyezi Mungu yohamba matataliano na wangabo shetani buhari watukufu na rtowe fatiha Mwenyezi Mungu arnikeza khairi Mwenyezi Mungu arnikeza baraka Mwenyezi Mungu arnike maisha mema Mwenyezi Mungu arnike undono Mwenyezi Mungu arnikeza khairi rahani jatowe fatiha Mwenyezi Mungu arnikeze baraka yarjeli yeruonane sina mtume mbevoni na rambe amin haina mtu ambaye partage video uweza utieje emu yako ya recentuir ili ndio tuwe fati cha rada tuwe fati ya mwanzo sonti pia rambe amin Mwenyezi Mungu na jeli rikayo harmo wandu watu wonana na mtume mtume ya wanose imaji bango ni kiyama mtume wa bali kwenda mbevoni rambe amin Mwenyezi Mungu na jeli rikayo o wananya wa mtume ani le frère du prophète ufungi tukirike wananya mtume kijuki harjanja rumwe darasa rakarjanja rumwe tembo rakarjanja tofati rakarjanja rumwe zezezeze dossier très lourd allez ora mtume sallallahu alayhi wasallam ambiye masahaba yukana waditu mtambaka ngamtamani ngamina hamu avia ku mtume sababu ngina hamu ngutamani lau raaitu ashabi ikati wono uwanama ikhwani yani duwanama mes frères et mes sœurs mtume ngwa bi masahaba ngena hamu ngutamani yaonane yendo wananya asiomba Mungu ana hamu safi ana besoin aonane na wanyahi ni wanashwai ni wananya qalu awalasna ikhwanaka ya rasulullah imasahaba uzi sa mtume yesi tindo wananya hobu mtume c'est des frères et sœurs mtoba bal antum ashabi ni de masahaba wa hamu nyinyi mes compagnons de prophète ni masahaba wa hamu ndo dani nani mnusuru edi walakin ikhwan shuwanama mes frères mes sœurs et mes frères qawm yatuna min ba'di wa huwa ndo watoka kuja après des gens qui vont venir après lam yarawn wa ndo kwa jani wona ni mtume Muhammad kwa jani wona watoje après juste 2020 2000 combien 1900 watoje après on to wow lam yarawni kavum tlawo ani wona ni mtume Muhammad watoje shiuk abat ngavum ndobo mtume Muhammad ere wa Qur'an waishie zango za hangu mtume waziamini waniamini na uko ajani wona ya mtume hamba waondo wana masofisa seme frère et sœur ulala shabu mzanzi anzi huamini mtume kujaona mtume hamba wende mwana mshohai ye we mwanamme wende mwananya toi c'est le frère de prophète et toi c'est la sœur de prophète bofu yo kama kile mtume dazaba hamba qaumuni atuna min ba'di wawandu watoka uja apre yangu subhanallah kwa jani wona sha waduni amini waaminize ndongo za hangu alafu mtume sallallahu alayhi wasallam armulish alailu ngere ndila rume fatia rume dame darasa subhanallah alazim gojo kama mtume haka uomba dua mtume hamba ukana tuba liman raani wa amana bi eka bode felicitations mtume ngum felicitoka felicitations bonheur à liman raani wa amana haina mri yani wanami mtume yani amini mtaba eka bode zili wazae ani savedir kabode savedire bonheur yani bonne nouvelle pour lui mtu aona mtume amini mtume mtaba kana ngona bonheur mtume ha répéter trois fois hamba watuba thumma tuba liman amana bi wa lam yaran mtume hamba ikabode tena kabode ça veut dire bonne nouvelle pour lui et plus bonne nouvelle pour lui plus encore bonne nouvelle pour lui non ça va changa on devait on de loisenda mtume hamba liman amana bi wa lam yaran de mru yani amini mtume Muhammad na ikajani wana mtume
maswaba wa shanga. Bumtu. Waombe lotrofu wa watu huona. Yetu bayungwa kusudio hindini bumtu. Allah. Ya salam. Ufu kutowe fatia ranjo harumete mtami. Gamjua harumete emu. Gardote fatia basa. Ifurtowe fatia basa. Orangada kaze changi muhimu tereza mporta fatia. Tusantipi. Cha mtume sallallahu alayhi wa sallam hama ukana. Thumma tuba. Yeka wode. Tsenaka wode. Tsenaka wode. Ani tumafua. Bonheur ami. Plus bonheur encore pour lui. Plus bonheur. Subhanallah. De ya amini mtume ya tumwa. Mtume hauzi siwa. Matuba. Ye bonheur wivumbu wawo yundai. Wajoka wona. Mbrea huu ya tsuhu ya wona. Kaja huu na bumtu. Haja pre haisha. Kanunga mbwa mbwa mtu Muhammad sallama. Hamba ja. Alafumba wa amini. Mungu zilongoza. Yemruwe etuba yoshe ili juko unikiwa. Juko unikuwa kadu hindi. Eka wode yoshe ilo kadu hindi juko unikiwa. Sekwa. Mtu mambo kaina shajaraton. Filjenne. Masiruha. Tani tahtadhilia. Masiruha. Miat alfuan. Au kama kala alhabib. Mtu mambo kaina. Uomri arbr. Muri ulo mbeboni. Umri ujisa. Guwa na manimema ya jisao. Guharma jarde njema mbeboni. Na somri uo, uomu huo. Sheivuli. Zimura mba sombra uomru. Sheivuli sha omri uo. Ika mbunge mbeboni. Ngute mbe yungure nguwa na marshi wake. Mbeboni mbe mbunge mbaha. Mbunge mbunge mshake. Nguye distansi ya he sheivuli. Sha omru uo. Sha omri uo. Distansi ya 100,000 maha mahazi wijan ni at alfu ha mahazi wijan tujurunga uharimwa shayvuli shahem na mri uo gotote dawe renga mna hawa na wene mbusha humiwa umri speciali wa hansiwa haina mri ya ameni mtume ya tumona wakoye hanza mtume ujiwa na mtume wewumwanza ujiwa na ye na ukujaporumona shawe tumwanza wako itoswaliti wana mtume. Ya salam. Yirogo ya hawa ito soliti wana mtu. Yirogo ya hawa isoliti wana mtu me Muhammad. Umzenza. Umwanza. Allahumma salli wa sallim alayhi. Fundi towe fatia. Mwanzon towe fatia. Shata manga mwanzor tendenu soli ya mtu umeranzi. Sala manzoro tuwe fatia ni njuhar mwetemu wanga wuzinji za lewurjuka hambazi nji. Sha nsujwa unjia harimwate mutsida shamsu wala suala wala dahumi. Rahan tujua. Rahane jaswali ya mtume ranzi. Rajibu shiria ya hadisi zinu. Fundia timize pwoyo nga mtimizi. Mtume sallala sallama hawuzisi wane masahaba. Kaifa taarifuhum. Yabanu kutuamba wana nyuhongwa, wana jawa, wana freri, yeswe. Yabanu kutuka wajue nso wa kiyama. Utuwajua, wakawai, mruwa hangu, umati wa hangu, shati mruwa umati bae, sha mruwa hangu, mimi wanama swafi. Wakapa ni mnugu nituwa ke umati Muhammad, mtumati uju. Yewa, wakukutuwa nazila kuprofu. Mtuma uju, ye profu ndai, ujoka ujoka wa imu mruwa hangu swafi uwe. Kwa nguwa wajumba wani kiyama. Mtume hamba, min athari uju. De place mru yaka utawaza. Ya mru tutawaza, mtume kana humrambu wento wa kiyama, wala kana humbara. Ha! Udhu, la blues yote, jablues yote, jablues yote. Mtume hama, zetrasiza ye maji. Mru yaka utawaza. Yonde na mnanjoka ujua mruka, wa indo la mwana manaka na hama, na zoni mwoni. Indo la mwana mshuwa hangu, sema suwe kejive, lewa, lewa. Simu mfri. Mtume ngu toko hupara, hitrasi ya hii maji ya huu hudu ngu tawaza wezu. Je, hii ni mahali maji ya bira, nga wajuhu nishi ya mwenjibu bangu ni kia. Wangu wajasa hata, shanga batuni nga mwenjibu ndo wala jau. Ngu paro mdo jau. Mwenjibu walao, ndo uni haja papa. Na fungo onoma, kamutuole bali. Yemi hono ya hubala wadu tawaza. Mwungono nga uni hao bangu ni kia, mwenji. Mwenji bangu ni kia mwenji. Wewe, kutisa wanawana. Firauna hii na bujana hii makafira hii na umatu muhi mbrahimi pia. Sha uwewe ngawe na nungu yao. Njini ngawe na menje yuni hao mahali majiado vila. Allah wako. Mwana wakaudota wazi. Majiado.
mwenji gotsungu unyahuba ngoni kiyam ayemtu mengono sole kola mtu ha yani yodi mana mtu bakana isbaghu lodo mengoni mesuna ikango tawazo mruka rodia banja yego mbrenge zambabita kokujwa yego yosuna nkuu ikango tawazo bamye farudhi de kamra wasuli banja almazen koli ko banja inde farudhi banja banja banu inde farudhi shayo sunna mruhe ya kunja mruhe ja inde sunna bangoni kiyama heza wakati ustawa za heza wana pavya abu isbak uyeza ipavya yewa demanya waka ngota wazwa mindu mbuka torudi ya rumwe mko ni mkubanja wa mindu wala mbuka heza wana rumaze ntula rumaze mwole mbak yewa mtumede hama isbak isbak lodo mbuka heza wana titimu jwa rumaze mwole mbak ufube kurani ya mbada fanu yende farudhi heza wana pavya wafo shufafo sikuya kiyama mwenje yone mana bokumtume sallallahu alaihi wasallam ikangu tawazo shahid.